I want problems always. Yesu. Eh. Simama. Shida ni. Simama. Simama. No. Shida ni. Shida shida utajua. Please God. Wewe nimekutafuta sana wewe. Nimekutafuta, nimekutafuta imebidi tu nitafute mganga. Nani huyu? Huyu kitu alifanya. Alikosa nini? Alikosa nini? Makosa kubwa sana. Makosa gani? Sasa si wewe unajua ile kitu ulifanya. Si unajua? Kwa nini? Kwa nini uko Nairobi? Si wewe anajua bila alifanya Mombasa. Anajua bila alifanya Mombasa. Hai hello kubwa wewe. Mbona unamtetea? Kwa nini? Unamtetea? Huyo ni unataka kushika si wewe? Unanishika, unaniguza mkono. Unaniguza nikifanya kazi yangu. Unanisumbua nikifanya kazi yangu. Unanisumbua nikifanya kazi yangu. Unapote mganga. Wewe. Unajua acha kwa mimi. Huyu sijampata kiraisi. Nimemtrack alizima masimu kila kitu nimejaribu kutafuta mganga. Kwani alifanya? Si unyemi alifanya? Alifanya. Unajua wewe, wewe ufai. Wewe ndiye hapa. Ufai kujua. Ai alifanya. Usimtetee. Unajua unatetea gaidi. Unatetea gaidi. Bwana unajua nini? Wewe unaamini mtu wako? Huyu ni mtu wako au ni nani? Najua ile kitu kama. Unaniguza. Usiniguze nikifanya kazi yangu. Tadu. Mganga. Nimeshukuru sana kwa kunisaidia. Sasa huyu jamaa tunataka tudilu na yeye. Hebu kuja madam, kuja kuja kidogo hapa. Acha nikwambie. Huyu mtu wako amenikosea vibaya sana. Amenikosea aje? Unaona? Amenikosea vibaya sana. So, mimi nataka niende na yeye. Alifanya nini? Plan. Unamani nataka nifanye. Hebu kidogo kwanza nipige simu. Yes. Ilikuwa proposal. Yes. Wow, congratulations. Ilikuwa setup. Ndio unajua kutetea mtu wako. Ilikuwa shida aje? Bro, congratulations. Sawa. Sawa.